Kuom jodolo owuok e hoho mar Okaka kotelnegi gi Paul Korir kod Samson Adios dwaro mondo sirkal olim kod ma rowere osebedo ka bago pacho ka kagiloso e kind nyasi mar alam e kaunti ma Nandi. Jatend piny Ruto mar gwelo jogo ma osebedo sirkal kaka jotelo en achiel kuom yore makelo kanyakla oganda. So to be very categorical and wish those our children, our sons and daughters who were injured during the protest, we wish them quick recovery. Those who are bereaved, we pray that God will give them healing and restoration. And want to ask the millennials and the Gen Zs that let's allow time. And we want to, on behalf of the church, we are sorry what happened. That we want to pray that an opportunity be given, that God will help us, government, to take responsibility in reaching out to those families for healing to take place. Na tunashukuru rais wetu ambaye aliona ya kwamba ni vyema na Mungu alimtumia yeye akaona ya kwamba kila mmoja wetu katika nchi ya Kenya ni muhimu na akasema ya kwamba ni vyema tuungane pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu. Tunashukuru sana. Na sisi ambao tuko na uzee, mawaidha yetu bado iko. Tuwe na nafasi ya kukutana pamoja, tutawapa mawaidha, alafu muendelee kwenda kufanya. Napenda watoto na tunasema tuko pamoja, lakini tupe nafasi sasa president wetu apate kutekeleza yale ambaye tulipomchagua kuwa president, ana kazi ya kuitekeleza.